tusilete mambo ya dini na imani zetu kwenye creativity ya wimbo. Ule ni wimbo wa gospel. Ni wimbo ambao hata kwenye scene kuna paka pastor ndani anahubiri ameshikilia Biblia. Unanielewa? Jeneza alizoeleke maana sijawahi kuingia kwa jeneza. Ilikuwa first time yako. That was my first time. Lakini shadilidili sana na marehemu na kuwa karibu na jeneza kwa muda mrefu. Kwa hivyo haikuwa inanitisha sana. Of course nishafiliwa, nishakuwa ni maisha ambayo nisha experience. Hello my amazing people, my name is Rufence Mwamsai, ukipenda wanita Queen Rufence. Niko ndani ya Psalms Media Africa. Kama unavyoniona, siko peke yangu kwenye video, niko na msanii mkubwa, the biggest artist here in Taita Taveta County. Alafu pia si artist tu, ni gospel artist ndani ya Taita Taveta County, ambaye ni Tommy D Jones. Amerelease wimbo wake mpya. Alafu yani vitu zina trend sana. Kama umeingia kwa social media, umeona vitu ambavyo vimekuwa vikitrend about the new song nini hapa na pale, lakini sitaki niongee sana ilhali mwenyewe yuko hapa. Nataka jitambulishe, tuambie ni nani na about the new song. Tueleze ni nani. Mimi ni Tommy D Jones, msanii wa gospel kutoka Taita Taveta. Kazi yangu mpya inaitwa Binadamu. Nimefanya na mdogo wangu anaitwa Young Vani. Ni msanii pia ambaye anatokea hapa mjini Voi, and ni wimbo mzuri sana ambao una vitu vingi ambavyo ukiusikiliza na kuwatch unapata vitu vingi ndani yake. Yeah. Okay. Mbona wimbo Binadamu? Okay, Binadamu of course ni idea ambayo ishafanywa na wasanii wengi sana, lakini nategemea jinsi unavyoileta kwa watu. Ni wimbo ambao unaongelea sasa hivi ukiwa hai, mara nyingi unakuwa hupendwi sana kama ukifa. Unaelewa? So nikaona nikitengeneza kitu kama hicho kinaweza kudivert hii feeling ya, unajua mara nyingi inapotokea mtu amefariki dunia, kuna kuaga na zile alikuwa tunampenda nini, watu wanafanya michango, watu wanahudhuria kwenye msiba, wana show love kubwa and all that, but ile time ambapo yuko hai, pengine mgonjwa, unakuta watu hawashow up kuja kumrecognize kama mtu. So ndio kitu ambacho kilinichangia mimi kufanya wimbo wa Binadamu. Lakini pia mimi ni mwanadamu, nishapitia vitu vingi sana. It's just ni experience tu ya maisha imefanya nikafanya. Na karibuni tena, na tuko na msanii Tommy D bado. Nataka niambie ni nini ambacho kilikusukuma kutumia jeneza kwenye video yako mpya? Okay, ni kutafuta tu uhalisia, kwa sababu mimi nishafanya video nyingi sana za kawaida. Na nashangaa sana mashabiki wanaona kutumia casket ni kitu kikubwa sana kwenye video, ili hali ni kitu cha kawaida sana. Ukiangalia nchi jirani Tanzania, washatumia mastaki bao jeneza. Washatumia paka wasanii wa kike, Nandy ashaingia kwenye jeneza, Dula Makabila, Diamond, Stamina, na mastaa wengi sana washatumia majeneza. Bongo movie za Kinigeria, action movie, watu wanatumia jeneza kila siku. Ni ile tu kwamba huyu ni kijana wa Voi. Umeelewa? But again, nimetamani sana kufanya kitu ambacho ni cha tofauti, kwa sababu I feel nahitaji sana kukuwa serious na kujitengeneza. Ni kitu ambacho sijakifanya ghafla. Niliketi chini na uongozi wangu na management yangu, tuliposikiliza nyimbo tukiwa na Young Vani, tukaona tuki bring up hiyo idea ya jeneza inaweza attract macho ya watu na kupay attention watu kufuatilia wimbo na kuuelewa zaidi. Ni kujaribu tu kile kitu ambacho tumekiimba tukitafsiri kwa video, yani kionekane kwenye video kwenye uhalisia. So watu wasipanic kwamba nimetumia casket nini. Vile tu wameshtuka, hata pia mimi ilinishtua hivyo. Sikuamka tu nikaenda kuingia kwenye jeneza direct. Of course ni kitu ambacho nilijitayarisha mentally, nikajua hii ni jeneza, nitaenda kuchimbiwa chini, nitafungiwa ndani ya casket, hii video itatoka, and I knew all this will happen. Yani mimi nilikuwa najua kwamba kila kitu kitakuwa jinsi kilivyo sasa hivi. Hivyo hakuna kitu ambacho kinachonichanganya wala kunishtua, kwa sababu the end of the day nilitaka attention, so that wimbo ukitoka watu waone, view kwa kwenye engo hiyo. Ushanielewa? Ndio kuna matusi, kuna kejeli, kuna watu ambao wana feel wanasema nimeingia Illuminati and all that, but this is art. Najaribu kuonyesha seriousness yenye niko nayo kwenye game yangu na kwenye muziki wangu. Yes.
Lakini wewe mwenyewe ni gospel artist, wewe ni mwanamuziki ama unaimba nyimbo za Injili. How do you feel like hii wimbo ina maudhui gani ya kiroho kwa wale ambao waliokoka? Kwani ukifa unazikwa na nini? Hata kama wewe ni Mkristo. Wazikwa na sanduku, lakini sasa ile uhalisi watu wapendi kuona. Kuna vile watu wana ile uoga tu, ufai kutumia kitu fulani, ufai kutumia kitu fulani. Unajua, tusilete mambo ya dini na imani zetu kwenye creativity ya wimbo. Ule ni wimbo wa gospel. Ni wimbo ambao hata kwenye scene kuna paka pastor ndani anahubiri ameshikilia Biblia. Unanielewa? Sisi ya mazishi watu wanahubiri. Hakuna nilichokikosea. Okay. Yes. So where you feel anything? Na what about time ulikuwa unataka kwenda kushoot video? Ulikuwa na ile uoga maybe ama ile tayari ukakuwa ushajazia watu watasema nini kwenye comments nini au kwa umefikiria hizo ama uko na ile uoga kabisa hata kuingia kwenye sanduku? Jeneza alizoeleki maana sijawahi kuingia kwa jeneza. Ilikuwa first time yako. That was my first time. Lakini shadilidili sana na marehemu na kuwa karibu na jeneza kwa muda mrefu. Kwa hivyo haikuwa inanitisha sana. Of course nishafiliwa, nishakuwa ni maisha ambayo nisha experience kwa muda mrefu. Kwa hivyo haikuwa inanitisha sana. Nilikuwa nimeenda hiyo sehemu ambayo nilienda kuchukua casket hapo Gracious. Nilienda karibu mara 3 mara 4. Na nikajichagulia mwenyewe, yani mimi mwenyewe ndo nilichagua hilo jeneza kwa sababu it's a American casket. Hizi zingine zetu za Kiafrika kuna vile zinashtua sana. Yeah, so guys manze, it's just a music video. And niwaambie tu mashabiki, Binadamu video ni video kubwa sana. Ni video ambayo imetukula gharama, ni video ambayo imetukula muda, ime involve watu wengi sana. Ndio video yangu ndio kwa mara ya kwanza mimi kwenye video shooting yangu kutumia watu wengi sana kwenye video, kutumia budget kubwa sana kwenye video na kutumia madirector zaidi ya 2. Unaelewa? Kwa hivyo you can see how serious I was. Umeelewa? Nimeamua tu kuwa serious na muziki. Kwa hivyo watu wakuwe ready kuona vitu tofauti. Yaani ile time ya nifanye ka visualizer niwapatie na isi kama imeisha. Na ni kuwabipu tu, nimewabipu bado kuwapigia. Wasishtuke na jeneza, kuna kitu kingine. Okay. Kama ninavyosema, imagine hiyo effort aliweka. Alafu imagine sasa ule mtu alikuwa pale kuchimba ile kaburi. Ilikuwa 6 feet ama ilikuwa hiyo inakuanga 6 feet. Mwenye alichimba, mwenye wanamrekodi, mwenye anaingia hapo ndani. Imagine the whole work. You are supposed to go there and support. We support because hiyo ni creativity bana. Hizi kwa sasa unasema hiyo haifai, sijui ni creativity bana. Nataka uniambie maudhui machache kuhusu wimbo wako. Okay, wimbo wangu wa Binadamu kama nilivyosema ni wimbo ambao una maudhui fulani ya kumfunza mtu. Mzee, love me now. Yeah. Kama kuna nafasi ya kunipenda, nipende saa hii unaniona. Nisaidie na unisupport saa hii unaniona. Yeah. Nikishaondoka hata ukifanya nini, siwezi furahi na siwezi kufilio love yenye utanionyesha nikiwa nimededi. Hiyo that's why I'm hurting people kupitia kuingia kwenye casket. Even me imeni hurt kuingia kwenye casket. Si kwamba tinapenda ama nabambika ama nafurahi kuingia kwenye jeneza. Kwa sababu ni vitu ambavyo nimekuwa nikiviona kila siku. So nikaona so that mtu afeel kwamba mazuta utapendwa ukikufa. Nilitaka tu kwa huo mfano kuingia kwenye jeneza. Kwa hivyo love the song. I'm 100% sure ukiangalia song ya Binadamu ambayo nimefanya na kakangu Young Vani utaipenda sana kwa sababu it's a good video. Imefanywa na director Kiambati, director Bullet, Moonlight. Participants wenye kwa video ni wengi, akina Kushorodoka, akina MC Chidi, you know. Watu wengi sana. Na ni appreciate sana uongozi wangu, ni appreciate sana manager wangu Solobiz, ni appreciate directors, ni appreciate kila mmoja ambaye ameparticipate kwenye ile video. Kwa sababu sio kitu rahisi. Nashukuru sana Gracious Funeral Home. Nashukuru kila mmoja ambaye alitia mchango wake kufanya ile video ifanyike kwa sababu ndio video yenye ilikuwa na changamoto nyingi sana kufanya. Kwa sababu it's something weird. Nashukuru sana pia mwenye alinisaidia na location kwenda kuchimba kaburi kwenye shamba lake. Yes, kwa hivyo na appreciate kila mmoja kwa kunirahisishia mimi kufanya hiyo video. Yes. Sasa after hapo mlifukia ama mliacha? Nitakukuta jambo. Like nataka kujua yani kuliendaje mpaka kukaisha ni vile kulisha. Yani mliacha ama mlifunika? Wao wanasema tu wafaa upande mgomba. Mlifanya nini? Ile ni art.
Yeah, na before tufanye everything we prayed, tuliomba sana. Tukamwita mtu akachimba, mwenye shamba alituruhusu. Na by the way video yote imefanywa Voi, just within Voi. Yeah, nashukuru sana our former MP Mwatela alitusaidia na shamba yake tukafanya shughuli. Yeah, so jeneza kaburi ilifukiwa. Jeneza ilirudishwa kwenye ilikuwa imetolewa. Yes. Sijasikiza wimbo bado kwa sababu wimbo bado hujatoka, ni video tu, zile clips zina trend, lakini nataka kujua ni nini kilichokufanya ukaandika wimbo wa Binadamu. Tuwatoke kwa video sasa tuingie kwa audio. Okay, mimi nilikuwa nimeenda tu studio Sam's Media kwa na marafiki zangu, Sam himself, producer Diblo Matata, kakangu yangu Vani. Tulikuwa tu studio tu tunajibamba. Idea just came because mimi siandikagi nyimbo. Inakujaga tu vibe tu kwa studio. So ilikuja tu nikasema mazao tutakupenda kama umededi. Na watu wasi feel like nimeleta hii song kuitoa kwa sababu ya my late friend Paris. Hii ni song nilifanya like 3 months ago. Before hata ya Paris ito. Hii nyimbo imefanywa kitambo sana. Imedelay tu kwa sababu ya kujipanga kwa ajili ya kuifanyia video. Na pia kujitayarisha psychologically kufanya hii video kwa sababu ni video ambayo ilihitaji mimi nijipange kwanza kiakili. Kwa sababu nilijua kwanza siku hiyo tayari siku ya kushuti kulala kwenyewe ilikuwa changamoto kwa sababu ni kitu ambacho ni weird. Kila kitu yani yale mazingira ni mazingira ambayo sio ya kawaida. Ushaelewa? Mimi mwanadamu na niko na akili timamu, kwa hivyo vile pia watu wanaumia kunishangaa nikiingia kwenye casket, mimi pia naumia hivyo hivyo. My parents walishangaa, walishtuka, marafiki zangu walishtuka. Simu zimekuwa nyingi sana, interviews zimekuwa mingi sana, attention imekuwa kubwa sana. And I really appreciate kwa sababu the end of the day that is what I wanted. Watu wape attention kwenye kazi yangu. Pia kitu kizuri ndio watu wanapenda. Kama ungekuwa umefanya alafu kila mtu amenyamaza, yani ingeleta tashwishi kidogo, lakini kitu ambacho ni kizuri lazima watu wakiongelelea. Na ni comment gani ambayo maybe umeiona so far ukasikia yani imekuumiza kabisa kwenye video yako? Nilitegemea kila kitu. Ulikuwa uko ready kabisa? Nilikuwa nategemea na najua kabisa itatokea. Si mjudge mtu yote, si panic mtu yote akicomment anything kwa sababu namuelewa kwa nini anaongea hivyo. Na most of people wanaongea hivyo kwa sababu hawajasikia song na hawajawatch video. Once Tuesday utawatch the video, once utawatch that video, ita make sense kwenye akili yako na utaelewa kwa nini lingia kwa casket. And please, art ni art. Ushaelewa? As long as si matusi na leta. You understand? I love God, I'm a man of God, but kifo ni kitu cha kawaida. Hata Yesu alikufa na akafufuka. You understand? Yule mtu mwenye aliact ile character ya Yesu, ni nani alimjudge? Yule mtu mwenye alikuwa anadungwa mijeledi na dungwa paka na mikuki, nani alimjudge? You understand? So wase wache kunijudge. Let's focus on. Hebu fikiria mimi kama mimi nitarisk maisha yangu kwenda kuingia kwenye jeneza na bado napumua, jeneza ambayo sijui kama ishaingia mtu ama haijawahi, na risk kuingia hapo. Unajua nimefikiria nini kufanya hivyo. You understand? I just want you to feel the song. Ni ngoma ambayo utaifeel, ukisikiliza utaifeel. Na utajua kweli huyu msee alikuwa anajaribu tu ku bring up feeling ya ngoma. Nothing else. Sasa ushachushtua sisi kama mashabiki zako, wimbo tayari haijatoka lakini inakaa ni kitu kubwa. Yani video tayari ishashtua. Tutarajie nini kama mashabiki next itakuwaje? Kama ishakuwa hivi next je itakuwaje? Wonders. Yani mimi sitakuwa msanii wa kawaida. Nishakuwa msanii wa kawaida miaka mingi sana. So aishi paka aishi. Litawakuta jambo tu. Yani wako tu tayari kupokea muziki mzuri na vitu creative sana, manake nahisi kwamba sasa hivi inabidi nikuwe creative sana, manake muda unasonga na kila siku art inabadilika. Hiki kitu ambacho mimi ninachokifanya kishafanywa na mastaa wengine karibu miaka 4 iliyopita, miaka 5. Nandy ngoma yake alifanya 4 years ago. Stamina Paradiso alifanya like 5 years ago. Lakini Tomidia amekuja kuifanya 2026. Come on, Kenyans. Acheni hizo bana. Usifikirie sana. Acheni hizo. Ni kitu ya kawaida. Kama unataka kwa mazishi unashikilia jeneza, ina maana kwamba unaweza ishika ndani, unaweza ingia tu. Just test everything in this life. Hakuna cha Illuminati wala cha nini wala cha nini. I guess the difference is sasa umeingia ukiwa hai alafu baadaye itakuwa ni mambo tofauti, ndio maana watu wanaongea sana. Hiyo siku ikifika anajua Mungu. Hata wewe utajua. Mimi sijua mama. Sawa tu wangu.
Aya, tushamaliza questions zenye watu wangetaka kusikia huko nje, na natumai hayo maswali watu wengi yani walikuwa na maswali mengi kwa kichwa chao, lakini washapata majibu. Sasa hii tunaenda kwa zile quick fire question, na tukai sana na kuuliza tu unajibu tukienda mbele, au sio? Are you ready? We're ready jana. Okay, sawa. Chai au kahawa? Chai. Asubuhi au usiku? Asubuhi. Bahari au mlima? Milima, manake kwetu ipo. Yes. Mziki wa sai ama wa zamani? Mziki ni mziki, tuko kote kambi. Napenda mziki wa zamani sana. Yeah. Rangi unayopenda? Black. Chakula unachokipenda? Ugali samaki. Msanii unayemkubali zaidi? Garden Angel. Wimbo unaopenda kwa sasa? Binadamu. Simu au laptop? Simu. Kusafiri au kubaki nyumbani? Kusafiri. Ukipata likizo utaenda wapi? Taka nyumbani. Kipaji au bidii? Bidii. Neno moja linalokuelezea zaidi? Kivipi? Neno moja linalokuelezea wewe mwenyewe yani. Tommy Lee Jones. Aya, kama maisha yako angekuwa wimbo, ingekuwa wimbo gani? Binadamu. Ndoto yako kubwa ni gani? Kuishi miaka mingi na waimbia mashabiki kwa muda mrefu sana. Ukipewa nafasi ya kushirikiana na msanii wote ungechagua nani? Garden Angel. Wow. Hizo ndio question nilikuwa nazo. Okay. Tommy Lee Jones, neno la mwisho kwa mashabiki zako huko nje. Alright. Manze, kazi yangu mpya Binadamu nimefanya na kakangu Young Vanny. Iko kwa all digital platforms, Boomplay, Spotify, yani kwenye chaka lolote ambalo unalojua wewe la kupakua muziki mzuri. Just go and stream good music. Video inapatikana pale YouTube kwenye account ya Young Vanny. Manze, ndio cheki kazi safi. Umeelewa? Muziki mzuri. Unaweza kunicheki kama Tommy Lee Jones, TikTok, Facebook, Instagram and everywhere. Tommy Lee Jones kila sehemu maze. Hala, that is how we do, man. Okay. Thank you for your time by the way. Na ku appreciate kwa kufika kwa studio zetu na kushare. Yani umetupa kitu ambacho watu walikuwa wanakisubiri kwa sana. Nashukuru kwa hilo. And thank you my amazing people. Stay tuned. Next tunaleta msanii mwingine ndani ya studio, na pia maybe after that hatuwezi jua, maybe atatoa ngoma nyingine. Bado tutakuwa na msanii wetu, tutamuinterview because we support our own. Alafu pia nenda kwa social media platform, support the music. Alafu kila kitu kitakuwa sawa. It's a bye for now.